Yes, Mwana Steam TV, Mwana Steam Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi katika Steam Sport leo hii tunakuja na taarifa kutoka katika klabu ya Simba Sports Club ya pale viunga vya Kariakoo Msimbazi. Leo wana taarifa kwa umma, na taarifa hii imetufikia Mwana Steam TV. Tunaomba tuweze kukujuza kama inavyosema taarifa yenyewe. Taarifa kwa umma inasema hivi: uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwataarifu wanachama na wapenzi wa Simba kuwa umemsamehe mchezaji Clatous Chota Chama. Hatua hii imefuatia maamuzi ya kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Benchika wa kumsamehe Chama. Hivyo kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ikaridhia kumsamehe na kusitisha kumfikisha kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba. Chama anaungana na kikosi cha Simba kilicho mkoani Kigoma kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC. Klabu ya Simba itaendelea kutilia mkazo ustawi wa nidhamu kama nguzo muhimu ya kujenga timu imara. Nidhamu ni moja ya tunu values za klabu ya Simba. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club tarehe 2 mwezi wa 2 mwaka 2024. Hiyo ndio update Mwana Steam TV tumeona tuweze kukufikishia, ambapo itakumbukwa mapema kabisa kulitangazwa kusimamishwa kwa Clatous Chota Chama, ambaye ilikuwa kwa kosa la utovu wa nidhamu akiwa yeye pamoja na mchezaji mwenzake Nasoro Kapama, ambaye kwa sasa pia hayupo katika viunga vya Msimbazi. Aliyesalia alikuwa ni Chama pekee, lakini uongozi pamoja na kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba imeweza kumsamehe, na sasa amekuwa mchezaji ndani ya klabu ya Simba akiwa anaweza kuitumikia timu hiyo katika kutafuta mafanikio ndani ya msimu huu wa 2024. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe. Itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno or, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, asante sana. Tunatua nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa style tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua watu waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty. Wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.